maafisa kilimo wote wanaitwa maafisa ugani. Mshirikiane, naomba muungane mkono wote, mshikane, nia yenu iwe moja kumsaidia mkulima. Tunataka kuona wakulima wa Lindi wakineemeka kupitia kilimo. Mwende mkae chini muone na mwashauri. Tunakwenda kwenye korosho, tunakwenda kwenye ufuta, tunakwenda kwenye mbaazi. Lakini sasa hivi tuna ufuta, yes, ambao ndio sasa hivi uko kwenye peak. Tuwasaidie, tuwasaidie. Nitumie nafasi hii, wanamnacho na wanakijiji mliopo hapa, niwaombe sana. Ufuta wetu sasa hivi una maua, si ndio? Ufuta sasa hivi una maua. Naomba mnisikilize vizuri, tusile maua. Si mnajua, najua kula maua, eh? Tusile maua. Ninawaomba sana, ninawaomba tusiuze maua. Kaeni na mashamba yenu mvune. Ukishavuna utajua umepata kiasi gani, utauza. Naomba sana. Nimesikia huko msamiati, na mimi nasema tusiuze maua, tunadanganywa. Wewe unauza maua shilingi 1000, mwenzako anakwenda kuuza shilingi 2500. Umelima wewe, umepalilia wewe, aliyepata hasara nani? Nawaomba sana, nawaomba tuweni wavumilivu. Shughulikia zao lako mpaka mwisho, usidanganywe. Najua saa hizi kuna watu wanaanza kutembelea mashamba wanataka kula maua. Mkiwasikia niambieni, na leo nitaacha namba yangu ya simu hapa. Nataka niwashughulikie. Wanawadanganya. Wewe akija mwambie hebu subiri nikafikiri kwanza, nitumie message mimi, nitakuja. Tunataka tumalize huo mchezo. Hatutamaliza umasikini kama hatufiki mwisho. Wewe ulime, upalilie, mtu mwingine anakuja kuchukua kilaini, haiwezekani. Na mkimaliza kuuza, nataka niwaahidi tutaanza minada mapema. Usiuze mazao yako. Nanielewa? Mnada wa ufuta utaanza mapema. Msiuze ufuta. Pelekeni ufuta mnadani, mkaone bei ambayo iko kwenye mnada. Ni njia pekee ambayo itawaondoa kwenye shida. Sasa sisi tunasimama hapa tunasema limeni, limeni. Alafu kisha lima, wanakuja watu wengine wanachukua mazao. Hapana. Ni pamoja na mahindi yenu yaliyoko mashambani. Msiuze mabichi. Acha yakauke, piga piga mahindi yako, dawa tutakwambia dawa gani ipo, weka. Yakipanda bei utauza. Mnanielewa? Ndio. Nizungumze Kimwera. Ndio. Mnanielewa? Habari ya neno. Tuko sawa sawa. Mkinisikia, naamini tutakwenda pamoja. Nia yangu ni nzuri. Nia yangu ni nzuri. Sitaki kuona mnateseka alafu mwisho wa siku hampati kitu. Umetoka shambani umenyeshewa na mvua. Umetoka kuotesha, umetoka kupalilia. Mwisho wa siku mtu anakuja ananunua mahindi kama yale. Sasa kama yale utamuuzia bei gani? Si unakadiria tu. Subiri uvune. Nimewaambia tusubiri tuvune. Utajua una debe ngapi, utajua una gunia ngapi utauza.
Kama kuna watu wananisikia roho zao zinaanza kukasirika, mimi kazi yangu ndio hiyo. Mimi nimekuja hapa kusimamia maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Lindi. Wewe kama upo umekuja kuhujumu maendeleo yao, hatuko pamoja. Tumeelewana wana Ruangwa? Wana Mtama mliopo tumeelewana? Tuendeni pamoja. Nimesikia hapa kuna ombi la wana kikundi la mashine ya kupandia na mashine ya kuwekea mbolea. Wewe kaangalie uone namna gani ya kufanya, hao si wakulima wako? Hiyo kesi mimi nimeipeleka huko. Sawa eh? Yes, yana na watu wa mbolea. Wanashindwa kununua mashine mbili. Mkurugenzi. Unashughulikia? Hebu sema wakusikie. Utanishughulikia mheshimiwa. Amesema analishughulikia. Na mimi namuombea Mungu aweze kulisimamia na aweze kupata hicho ambacho tunahitaji. Mwisho ni waombe. Huu mkutano ni wa mbolea, lakini mimi naomba niseme mambo yangu kwanza. Wazazi mko hapa? Naona mvua inataka kuja. Nilikuwa nasema mnajua mimi ni mama eh? Na mama kazi yake ni kulea eh? Nilikuwa naangalia watoto wangu wa kike wanacheza ngoma hapa. Hivi ni lazima tuwavue nguo? Waje kucheza ngoma wakiwa wamevaa blouse na wamevaa suruali. Wenye ngoma mmenisikia? Sitaki kuona tena watoto wa kike wanakuja kucheza ngoma mbele yangu wamevaa kaptula. Sitaki kuona. Waje wacheze hapa wamefunika miili yao, na mimi mama yao niko hapa, nataka kuona watoto wamevaa nguo. Tumeelewana? Na hakuna kuwavalisha vest. Wavalisheni blouse, wavae vizuri, wafunike miili yao, waje hapa wacheze. Asante sana mgeni rasmi.